Pia mimi ni nita Kigan Moschino na karibu kwenye channel yetu ya Kigan Moschino. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare hata na marafiki zako, kwa maana channel ya Kigan Moschino inaenda kuwa kubwa na kubwa zaidi na zaidi, au sio? Na leo ni kuja na habari njema ambayo ni kuhakikishia nyinyi mashabiki zangu ambao mnazidi kunisupport, make sure mweza kufika pale mkaweza kuona kazi yangu ambayo inafahamika kama Kusaka. Kusaka ni ngoma fulani ambayo inamaanisha ni kutafuta. Sisi kama vijana kwa wasichana tuko kwenye harakati ya kutafuta, au sio? Na ngoma hiyo niliweza kufanya, naweza sema mwaka jana, na ngoma hiyo inazidi kufanya vizuri sana. Kama hujapata fursa ya kuweza kuitazama na kuweza kuisikiliza, make sure fanya hima uweze kufika pale kwenye mtandao wa YouTube at Kigan Moschino, utafute hiyo ngoma inafahamika kama Kusaka by John Kigan. Hapo kitambo nilikuwa naitwa John Kigan but siku hizi ni Kigan Moschino, au sio? Ukitafuta tu hiyo ngoma itakuletea, ni itakuletea ngoma yenyewe itakuwa hatari na hatari zaidi na zaidi. Na pia kuna ngoma hatari ambayo niliweza kutunga na nikimshirikisha kakangu Wilipoze ambayo bado ja officially release, na tukirelease mashabiki zangu mtaweza kuipenda na kuipenda zaidi na zaidi, au sio? Tuweze kufika pale, tuweze kusubscribe, kwa maana vitu zinaenda kuwa moto, vitu zinaenda kuwa hatari na hatari zaidi na zaidi. Kwa bado tujaanza, ndio tunaendelea, tunaenda kuwasha moto na moto kila siku, au sio? As you can see, bado tuko kwenye harakati za kujiandaa. Tunatengeneza koko hivi, au sio? Aya basi baby, chutama inama, ipe mikorogo kama mwili wangu umeganda, umesimama utaugandua, na penzi letu ni gali, I can't afford, maybe ni uze gari to cater for you, lakini pesa itoshi, nitauza my figo, ili mradi mkulinde, to give you my love. Nauza figo, nauza figo, nauza figo, nauza figo, nauza figo. Unacheki ngoma kaa hizo, hatari hatari. Mashabiki zangu, tuweze kufika pale kwenye mtandao wa YouTube, tuweze kusubscribe, tuweze kufikisha 1000 subscribers, kwa maana channel inaenda kuwa moto na moto zaidi, au sio? They call me Kigan Moschino, until next time, bye bye.